Sasa ile kitu iliniuma sana ni kuona rais akisimama na former prime minister Raila Odinga, anasema yeye ni ndugu yake na yeye tu ndiye anaweza endesha hii nchi. Ile swali mimi nataka nimuulize, kama alijua 2013 Raila Odinga anaweza endesha nchi, 2017 tukarudia mara mbili, ile kitu inaniuma ni kufanya tuamke asubuhi mapema tupige kura watu watusiane. Yeye angetuambia tu hivyo, sisi tungeamka mara mbili tuchague, tumchague, tungeacha tu yeye wakae na Raila waendeshe nchi, kwa sababu anasema Raila ndiye anaweza endesha nchi. Kwa hivyo sisi kama viongozi tunasikiza vile wananchi wanasema. Hata kwetu Nairobi, mimi mwenyewe mahali natoka, watu wanataka rais ambaye anasikiza, rais ambaye ako na muonekano ya mahali nchi inaenda, rais ambaye anasikiza watu na rais ambaye anafikiria vile hii nchi itaendelea mbele. Kwa hivyo sisi wote hata Nairobi na mahali popote tumezunguka, watu wanasema rais ni William Samoei Ruto. Ama huku Kiambu umebadilisha? Kwa hivyo rais wetu wa 50 ni nani? Asanteni sana na Mungu awabariki.